In fact, hold on a minute. Kuna kitu nimefanya nikakutoa huku nje, at least kanecha huku. Tuongee kidogo. Kitu gani? There's something inanisumbua sana kwa akili zangu. Na nafani kuambia uelewe. You see, kila mtu ana responsibilities zake kwa hii nyumba. Mimi siwezi toka huko nje na bado nirudi kwa nyumba nifanye kazi. Mimi nikuje nikule chakula baridi na wewe uko kwa nyumba. What is that? Una mimi kusema eti na kuongojea like every day unakuja kwa nyumba alafu wewe ndio unafanya kila kitu. Mimi chakula na cha baridi cause siwezi ongoja mtu mimi naenda kufanya biashara zake. Ukirudi kwa nyumba najua utarudi. Oh, sasa wewe biashara zake. Mimi natoka nimeenda kazi narudi nimechoka hata saa ngapi. That is your duty to make sure that everything is okay in that house. Mimi nafani kuja nipate chakula imechemka hapo hivyo. In fact hata unafaa uamuke mpaka time nitalala ndio pia wewe ulale. Wewe ati mimi niribu singizi nikuje nikuchemshe chakula. Kwani uwezi fanya hiyo kazi? Kuchemsha tu chakula ni shida. Ni shida. It is your responsibility. Ni kazi yako hiyo. Ni kazi yako hiyo. Kazi yangu, kazi yangu. Kazi unaweza fanya, unaweza fanya. Sikia, acha nikwambie. Sasa unaona venye umeanza hivyo? Umeanza kazi mimi nifanye kazi yenyewe naweza fanya. What brought you there? Ni nini? Najua mimi ni mke wa nyumba. Eh. Najua. Natoka hapo kwa nyumba. Sinaendaga kutafutia familia. Sasa kama naenda kutafutia familia, unataka mimi nitoke huko nje bado nikuje nifanye kazi ya nyumba, si ndio? Kazi ya nyumba unasema eti. Kazi ya nyumba gani unapata kama nimemaliza kila kitu? Sasa nikishamaliza nikuongoje nini? Sinajua utarudi kwa nyumba of course. Ha? Nikule chakula baridi. Shida kwa nini ukikupenda ukule? Kwani unamjua? Ni nani kwako? Ni jinsi ni za gani kuna deni kwa yake? Hey, some people are very lucky. By the way, mimi naona uko lucky sana. Ako laki, sasa unaona up to today bado ana celebrate. Anaishi life sawa. Unajua kuna watu wengine wanaweza. Mbona unasema hivyo? Kwa sababu unaona ana celebrate. Yeah.